Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo nimeamua niwaonyeshe kiasi venye niko na tengeneza nyumba. So, nyumba yetu penye imefika, nafikiri mlikuwa mmeiona, iko namna hii. Na nimenunua rangi, so ndio hii rangi imetulia tu hapa. Na hatua ambayo niko nayo sasa ni kutengeneza, kusafisha. So, unaona kama wenye waliweka drywall wameacha hapa uchafu. Na mimi nimeshatengeneza umuumu kidogo kidogo, lakini bado niko na kazi zingine, so nitawaonyesha moja mbili. Sasa Mama Jimmy yako shughuli nyingine na watoto wako anacheza. Watoto sijui wako wapi, huko chini kabisa, hata sijui kama mnaweza waona, wako saidia huku anacheza. So mimi niko tu peke yangu leo kushughulika. So kama hapa nimeshatengeneza kiazi, so kuna mnaweza ona uchafu, lakini at least vumbi nimetoa. So hiyo iko sawa. Hii room naye bedroom yetu nimetengeneza, ndio hii hapa. Hiyo nimetengeneza, hizi rooms ndani nimetengeneza. So process yenye nafanya, natumia vacuum. So kama saa hii hata nilete waya huku niwaonyeshe. So nimeona hii vacuum ndio inasaidia juu kifagia inaamusha vumbi mingi sana, na hatutaki hiyo vumbi. So hata hiyo ndio shida nyingine. So kama kwa ukuta hapa walipiga sandpaper, lakini kijaribu kuonyesha mahali zingine utapata mahali ukimulika hivi na unaweza ona hizi vumbi ambayo imebaki kwa ukuta. Unaona hapa vumbi ni mingi sana, so inafaa kupanguza hiyo vumbi itoke kwa ukuta. Lakini sasa nataka nimalize chini juu. Sasa tuseme chini ikiwa na hii uchafu yote na ukanyage ama ufagie, na hiyo vumbi yote inaingia kwa hewa, na hiyo itakuja tena irudi tu kwa ukuta bado. Juu unajua tukitaka kupaka rangi haifai ukuta ikuwe chafu kitu yoyote, haifai kuwe na vumbi yoyote, inafaa kuwe tu safi kabisa. So kwanza nataka ni vacuum chini, nitengeneze chini, alafu baada ya hapo ndio nirudi kwa ukuta sasa kupanguza ukuta zote. Hatua nyingine sasa ni kuanza kufunika madirisha. Inafaa kufunika na makaratasi hivi, na hizi socket zenye ziko kama hiyo, inafaa kufunika zote ndio wakati tunapaka isiwe na rangi isiende. So hiyo ndio process, hiyo ndio vitu ambavyo nataka kufanya pole. Nataka niweke time lapse muone venye wacha niwaonyeshe kidogo kwanza, pengine kelele itakuwa mbaya, lakini wacha ni tege hapa kidogo muone venye nafanya, alafu ndio pengine niweke time lapse. So kwanza hapa hii ni vacuum, unaweza vuruta na hii ama unaweza vuruta na hii ya chini. So hapa natumia hii ya chini, lakini kwa ukuta kando haiwezi ikafika vizuri, so na inama tu na natumia hii, na hiyo inasaidia. Na wacha hata nionyeshe tu direct. Now I'm going to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Syncom, and this is their air compression leg massager. If you've ever struggled with leg soreness or discomfort after long hours of standing or at work, swelling of the legs like during pregnancy and such, or poor blood circulation, and even post-workout, post-hiking, then this leg massager might be able to help you. It's very easy to use, and this leg massager has multiple modes. It's got 3 different modes that you can select so that you get the right massage for you, and also it has 3 different heating modes. So I'm going to show you how it works. Setting up the leg massager is very intuitive and easy. The main part here is very simple. It just has a zipper that you zip up like that. And then this part here has Velcro. It's very easy. After that, you take and plug everything in. Now, the good thing about this is it's got different modes, so you can cycle through the different modes, whichever is best for you. I'm going to keep it on this mode. And you also have different compression strengths for how intense you want the massage. And then for heat, you also have different heat controls here. As this is going,
you're going to see these are going to start to inflate. Now these have different zones for the different areas of the massage. Another thing that I'd like to mention is this thing is very, very quiet as well. So just going to let it do its thing. So as you can see, this provides a 360-degree compression massage. And it also has heating, so it has a heat massage as well. So as you can see, it is very easy to just chill out and relax after a long day of work or after exercise, hiking, etc. and get a nice, relaxing massage. I want to say thank you to Syncom for sponsoring this video. And their products are available for purchase on Amazon, and the link is going to be in the description below. So please go check them out. And now let's get back to the video. Sasa itabidi nijaribu nifanye na mkono moja. So hii ni vacuum. Najua wengi wanajua, lakini nazaonyesha kwa ajili ya wenye wajajua. So hii ukiwasha kuna kitu inazunguka hapa ndani kama brush. So hii inasaidia kusugua chini. So acha nionyeshe. Na pia inavuruta hiyo uchafu yote, inakuja ndani ya hii nini yake. Baada ya muda kidogo na unaenda unamwaga. So hii ndio nitakuwa natumia hapa. So ni kuwasha, kuanza kufanya hivi. So acha nitumie hapa. So unaona hapa iko vumbi. Sijaseti vizuri. So hapa nilikuwa nimeseti juu. Unaweza set kama uko na carpet ama kama ni floor chini. So hii kwa sababu ni floor, inafaa niteremushe ikue kama ya pili. Nilikuwa nimeweka juu. Sasa acha niweke tena. Muone sasa hapa. So unaona hapo, ndio inasaidia. So uzuri ya vacuum kuliko kufagia, unajua kufagia, niko na ufagio hapa, lakini uzuri ya hii inasanya vumbi yote hapo ndani. Lakini unajua ningekuwa natumia ufagio, inaipeleka kila mahali kwa hewa na ingeenda zaidi kwa ukuta. So napitia na hii vacuum, ni vacuum hapa yote. Alafu niende kwa ukuta kando, pengine nitaonyesha hiyo baadaye. Wacha nijaribu nitengeneze hapa kwanza kidogo, alafu ndio nifanye kando kando nikiwaonyesha hiyo pia. Hata nimefanya tu kidogo na nimeona hii kitu ijanifurahisha, ni kama imejaa. So nataka niwaonyeshe, nimetoa hii nini yake. Naweza kuja niwaonyeshe hapa. Jaribu nitege mahali tuone. Nimekuwa nikifanyia hapa but hapa kamera inaanguka hapo. Sawa. So fanyia hapa. Leo unajua ni usafi. Leo ni kuonyesha tu venye nimekuwa nikifanyanga. Bas. Chafu ni mingi. So hii iko na mahali chini. Naweza finyia tu hapa, niko nawekanga tu kwa box. Fikiri. So hapa weka uchafu mingi hivi. Alafu fungua hii kitu pia inajaa. Iko na kijichungi. Inaye kuna vitu. Naona hapa sasa kuna kijichungi pia imejaa. Sasa natafuta kitu kama kiraka, nimekuwa nayo. Pengine iko ndani ya nyumba. Nitumia hii. So natumia tu kiraka kuchapa hii vumbi kwishe. Nipanguze tu na hizo mashimo zifunguke. Hivyo tu. Shakuwa safi. Kuna tena hatua moja nyingine ya kumalizia. So unaona saa hii at least hizi mashimo zinakaa zimefunguka kuliko venye ilikuwa. So hiyo
weka, irudi ndani. So hatua ya mwisho nafungua hapa, na hii ni filter yake. So ona tu hii filter venye imekaa chafu sana. Ona tu mavumbi. So unajua hii vitu ikijaa haiwezi hata kunini, haiwezi hata kuvuruta vizuri. So hii hata niko natumianga tu hii kwa sababu naifanya kila wakati. So natumia tu hii kitu. Na tu uchafu yote. Hiyo ndio vumbi ambayo pengine ningekuwa naiamusha nikisema ati ninafagia. Mingi. Unaweza iosha pia, lakini hiyo sasa unajua nahitaji kuifanya kila wakati kwa sababu nafagia vumbi. So basi hiyo nimemaliza kuiunganisha. Jaribu ni toe vumbi hapa. Kazi chafu chafu. Kinigio ni hivyo tu. Ndio hali ya kujenga nyumba. So acha nirudishe hii kitu na niendelee kutengeneza floor. So sasa nadhani itakuwa inavuruta vizuri sana. So acha niende nirudishe na nianze kufagia ama kuvacuum. Sasa nataka kusongesha hii fridge juu iko in the way. So nimemaliza ku vacuum hapa. Toa hizo uchafu na mavumbi. Sasa ni kujaribu, uzuri iko na wheels yake. Sasa acha nione kama naweza fanya peke yangu kuisongesha. Rahisi tu. Fika kwa waya. Songeshe kidogo. Bas. Sasa ubaya nafaa nipeleke kwa socket. Sasa itabidi kama hapa iko sawa. Iko sawa. Bas. Sasa uchafu kubwa ni kuitoa kwanza. Na uchafu kubwa hapa. Alafu toe kila kitu hapa. Kitu ni chafu. Basi hiyo niweke hapa, alafu niendelee sasa ku vacuum huko. Bas, sasa hapa nimemaliza kutengeneza kuanzia tuseme hii line ya hapa. Nimemalizia nusu ya room hivi. Na sasa penye imebaki ni kando. So hii unajua haija tuseme imetoa vumbi. So unaona kama hii si vitu ya kutoka rahisi. So kuna nyingine kama hizi inafaa kusugua baadaye nini kama scraper kuichonga itoke. Na nyingine inafaa tu kumop. Penye imebaki sasa unaona kando haijashika hizi uchafu. Na kwanza hizi ndio ngumu kupata na ufagio. Kwanza kwa kona ni ngumu. So kitu yenye nafanya ni hivi. Nakuja kufungua hii kitu hapa. Hivi. Sasa hii ndio na set hii kitu ipande juu situmii hiyo kitu ya hapa. Waonyeshe sasa hapa.
natumai hapa umeona venye iko. Yani hiyo kitu inasaidia kutoa uchafu za kando kando. So hiyo ndio nafanya sasa kwa ukuta yote, floor zote, round kwa ukuta yote. Alafu ndio niendelee na kazi zingine. Sasa acha niweke, naweza waweka pia kwa time lapse muone. Sioni haja ya kuchosha na hii kazi ya pole pole hii. Lakini uzuri kitu inasaidia, vacuum inatusaidia sana mambo ya kufagia ndio vumbi isiende nyingi. Naona pia niwaonyeshe nguvu ama uzuri wa hii kitu. So acha niitege, alafu niwaonyeshe hapa. So ndio hii hapa. So hapa ungeweza kupanguza ndio na kiraka, lakini sasa muone venye hii kitu inafanya. So hapa natumia tu hii na inasaidia. So unaona hiyo imeweza kutoa hiyo uchafu vizuri bila kuacha vumbi yoyote. Ningekuwa natumia kiraka, hiyo kiraka hata pengine ingeelewa tu kama matope, kwa sababu unajua unaweka maji alafu unakoroga na hii ni vumbi ile mbaya. Naunda kama matope tu ile mbaya sana. So unaona hiyo imenisaidia sana, imerahisisha hii kazi sana. So yeah, hiyo na prefer kutumia vacuum kwa hii kazi. Ingalau ningeweza pengine kuenda haraka kufagia, lakini naona inafanya kazi mzuri na hii vacuum. So ndio naenda tu mos pole pole mpaka nimalize, lakini baadaye so process venye itakuwa ni kumaliza kutengeneza chini. Hiyo ndio nimeelekea saa hii tuseme bado hata sijui kama nimefika katikati ya nyumba lakini naendelea. So nikimaliza hiyo baada ya hapo itakuwa ni kupanguza ukuta yote na ceiling zote. Baada ya hapo ni kumop chini sasa. Kumop vizuri. Baada ya kumop chini ndio sasa kuanza kuweka tape yote na kuweka rangi. So nafikiri wacha mimi niendelee tu. Hiyo imetosha, hiyo video ya hiyo imetosha, nisiwachoshe na hiyo. Wacha niendelee nimalize hiyo, nikifika hatua nyingine nitawaonyesha nafikiri. Wacha mimi niendelee. So mimi nimemaliza kuvacuum nyumba mzima na imechukua kwa muda kiasi, lakini niko alafu hata ni kesho yake tuseme kesho yake. So niko na hii mop kubwa. Hii sasa nataka kupanguza juu na kando kwa ukuta. Nimeshafanya room zingine, lakini nimeona niwaonyeshe nikifanya. So lengo, kuna vumbi imesimama kwa ukuta na inafaa kupanguza. So bora niende kama mara, nafikiri sana ni cover tu mara moja. Na hii mop inasumbua kidogo, najua ni ya chini, lakini inafanya na venye ni pana inasaidia. So ni bora tu nimekava kila mahali hivi. Ujuzi tu, yani kutafuta tu bora kila kitu ipanguzwe. Unajua hiyo vumbi ikiingiana na hiyo rangi itasumbua, hiyo rangi itasumbua kushika. So kama hapa ni pana tu ya kutosha juu mpaka chini. Bas. Hivyo nimemaliza. Sasa ni kwenda mpaka juu. Alafu nikimaliza hii, kama sema baada ya kufanya kazi muda, ni kuenda sasa kuosha hii kitu. Naenda naiosha na maji kwanza. Hiyo matope tu inatengeneza kama matope. Sai si mbaya, sai bado iko tu sawa. So acha niendelee nifanye hiyo. Tuone, acha niweke time lapse. So by time lapse haikuwa inashika venye nilifikiria. Nilifanya ukuta huko
kumbe kamera nilikuwa nimepoint side ya huko. Sasa lakini nimejaribu kutengeneza ceiling kwa hii nusu ya room, na nimefanya ukuta ya huku na nimefanya pia ukuta ya huku. Nimemaliza. So fikiri kwa leo nawaachia hapo. Nataka niende nioshe hiyo mop na niende nioge. Masaa imeenda, na nafikiri video taishia hapo. So nashukuru sana wote ambao wamewatch, na naomba tafadhali msubscribe, like, comment, share, na sisi tunawapenda sana. Bye.